Oya, Friday Night Live ya East Africa TV, East Africa Radio. Hatari. Hivyo yani, wewe inaanza hapa afu wengine inafuata, au sio? Mimi naitwa Mjukuu bwana, ukiniita Dilla Planet so mbaya. Salute sana kwa wanangu J Hustler Mwenge pale. Wanapamba kali sana, ushindi wewe tu. Tuko na Serengeti Premium Lager, Serengeti Premium Light pamoja na Halotel hapa kwenye FLN. Niko na bwana Lucy bwana. Walisema hayawi, sasa yamekuwa. Walisema hayawi. Kaka mkubwa. Hongera sana, naona vidole vyako vinapendeza. Pete fulani matata sana ambayo inashabiana kabisa na hiyo salva. Hata shati kwa mbali. Naam. Hongera sana. Nimefurahi kuona harusi yako, ndoa yako imekuwa kubwa, watu wakubwa mashuhuri wamehudhuria. Kitu ambacho tulikuwa tunakitegemea kabisa kwa maana ya ukubwa wako kwenye muziki. Ninapenda unavyoenda. Kuna swala moja tunalizungumzaga, sema profesa, asingekuwa huyu profesa huyu ingekuwaje? Yaani tungeficha wapi sura zetu sisi kwa makubwa ambayo amefanya kwenye muziki huu. Anaenda anamaliza, unamuona kabisa anaenda kwenye ubunge, yani anakuwa. Hongera brother. Hongera sana. Man, hongera sana. Unasema Mungu mkubwa. Umehudhuria harusi nyingi sana. Siku ambayo kwenye harusi yako uliona nini tofauti? Unajua unakuaga huko kwa wageni waalikwa afu unaangalia high table. Sasa wewe ulikuwa high table, unaangalia wageni waalikwa. Nipe hiyo picha hiyo. Kitu kikubwa ni kwamba kulikuwa na variety, kulikuwa na watu tofauti sana. Yaani kulikuwa na watu wangu kutoka ghetto mpaka mjengoni. Ndio. Iko kitu ni kikubwa sana, na hiyo ni sadaka kubwa sana ambayo Mungu ameibariki kwangu. Hiyo ni blessing. Hongera. Na kiukweli tulikuwa na watu tofauti sana. Kiukweli kabisa huwezi kuielezea. Na ulivyokuwa ukitaka harusi yako iwe ama ndoa yako ni vile ilivyokuwa ndio hivyo? Ilizidi pale. Ilienda zaidi, ilienda beyond. Ilienda beyond kwa sababu tulikuwa tunataka kila mtu awepo, kila mtu ashiriki, kila mtu aone kitu ambacho kipo, na kwa kweli ilikwenda vizuri sana. Kila mtu alitimiza wajibu wake sawa sawa. Na ndio maana ambacho nakisema sasa hivi, namshukuru kila mmoja kwa kile kitu ambacho kimetokea kwa wakati ule. Yeah. FA tumeona amechukua jiko. Kuna wakati ulikuja hapa baada ya FA kuoa, FA bango wangu hapa. Mimi nitaenda huko. Sasa tumeona AY naye amemvalisha pete mchumba wake leo hii. Unahisi umeminspire AY kufanya mambo kwa sababu yeye alikuwepo pale pia kwenye harusi yako? Na kitu kikubwa niseme tu, unajua wengi wanakaa na girlfriend wao kwa muda mrefu. Kama kwangu mimi niko naye miaka 13. Wakati tumeachana, akachukua njia, mimi nikachukua njia. Akaona mahusiano na mimi nikaona mahusiano tafurani kabisa. Afu baadaye kila ukiruka hivi unaona mbona nataka nitue pale pale, unajibalaguza tu, lakini unaona kabisa kwamba moyo wako uko pale. Moyo unapiga lipu. Nini sasa? Pap unasema kwa hiyo maana zile unaona watu wamerudi. Na mtu kama yule ni research ya moyo imefanya. Na research ya moyo ni kila kitu. Kwa hiyo watu kama kina wanaweza kuwa na mahusiano ya muda mrefu, ndio maana si alikuwa na girlfriend wake au mchumba wake wa muda mrefu. Lakini neema za Mungu unazipata pale pindi ambapo unakuwa umebariki ndoa. Kwa hiyo kwa mimi ile nimeifanya ikawa nzuri zaidi. Wali ninongoneza kanambia, brother, I'm next. Nice. Uliwahi kufikiri kuoa kabla ya siku ya juzi ambao umefunga ndoa miaka 7 nyuma, labda miaka 5 nyuma? Uliwahi kuwa na hiyo, unajua kuna ile hali nataka kuoa, kuna mzuka fulani unakuja kabisa afu unakatika? Unajua ukiwa na mwanamke umekaa naye muda mrefu kama mchumba wangu nilivyokuwa naye, tayari naona kama nimeoa, naona kazi mbona nishamaliza. Kwa kuna vitu na vikosa kumbe kwa wazazi wangu, wazazi wake, na vikosa pia mbele za Mungu. Unajua pale ukimwahidi Mungu kwamba Mungu huyu sasa ni wa kwangu, kwa magonjwa na afya, kwa kufa na kuzikana na nini, ile ni sentence kubwa sana, ni nadhiri mbele ya Mungu. Na ndio maana hata tendo la ndoa mnaoenda kufanya linakuwa limebarikiwa na Mungu. Kwa hiyo ndoa ni kitu kikubwa zaidi kile. Vinginevyo mtakuwa mnazini. Na kwa maisha ambayo tuko nayo sasa hivi bado sio hivi. Ndio maana watu wanakaaga muda mrefu, baadaye wana break up, wanajikuta wanaenda kwenye sehemu nyingine. Kwa hiyo sio kitu kizuri sana. Lakini ukikabidhi mbele ya Mungu, hata mwenyewe unakuwa na hofu ya Mungu, unasema man, huyu ndo mke wangu bwana. Yaani hata akikosea vipi namsamehe, hapa namvumilia, hapa nampenda, hapa nafanyaje, hapa namshirikisha na vitu kama hivyo. Nice.
Ulikuwa na hofu ya ndoa, yani siku 2 kabla, siku 1, masaa kadhaa uko salon, unasafishwa, suit ile cold fit ile, unajua ulikuwa nayo hiyo? Yani ilikuwa kubwa na pressure ilikuwa inazidi kupanda, ndio maana hata kuna wanangu wengine yani sijaongea nao kwa muda mrefu. Kwanza hata simu yenyewe nilikuwa naiogopa. Kanasema isije siku padri ananiuliza pale, nikasema simtaki kabisa huyu. Yeye afuje kwa nini unasema hivyo? Au yeye akasema yani kuna vitu vingi kwa sababu tumeshaona huko kwenye background za watu wengine zimekuwa. Kwa hiyo kusikia kile kitu kimeenda vizuri ni kitu cha kumshukuru sana Mungu. Kweli. Lakini hofu ilikuwa kubwa sana. Hofu, temperature ilikuwa kubwa. Kwa mimi ambaye ni mwanamuziki najuaga hata kwenye tamasha letu East Africa, mnajua mnaandaa matamasha yale uwanje huko hadi kule. Hadi unasema mimi ndio profesa, ndio nitachukua kijiji changu nitakiweka kwenye mabega, lakini kweli nitakichukua vipasavyo? Ile hofu lazima iwe. Kweli. Hata kwa Jay-Z, Michael Jackson wanazo. Wanasema jukwaa halizoeleki. Kwa hiyo hata pale mbele za Mungu ukabidhi kwa kitu kikubwa tena ambacho hujawahi kukifanya. Vile show unakuwa unarudia. Hapo na change strategy hapa hivi, lakini kwa ile ilikuwa. Niambie vitu vikuu 3 ambavyo vimekuvutia sana kwenye harusi yako, kwenye tukio zima lile. Nini na nini ukikaa ukipreview matukio nice. Cha kwanza ni support kubwa ya kutoka kwa watu wangu wa mtaa. Nilikuwa na mtaa wote huko pale, na especially wasanii wenzangu walikuwa sana. Na wengine walishindwa kuja kwa sababu mbalimbali. Lakini cha pili, media yani imeplay part yake vizuri sana. Lakini kikubwa kabisa ambacho namshukuru Mungu mbele za haki kabisa ni kwamba nimejitahidi kuunganisha hata siasa zetu za Tanzania ambazo zipo. Na ndio viongozi wetu wote walipata speech wakasema huyu jamaa ametuunganisha. Watu wa vyama vyote walikuwa pale. Watu wa dini zote walikuwa pale. Kile ni kitu kikubwa sana ambacho kikweli namshukuru sana Mungu. Nimeona waziri mstaafu pia alikuwa pale, Mheshimiwa Lowassa, mzee katulia na mwangalia kijana wake. Waziri mkuu Anamwambia kukuruka wewe, nimeshapita hayo mambo miaka mingi. Sumaya kwa pale pia na akasema yes, I like this. Vijana safi. Na mawaziri wengine na vitu vingine. Kwa hiyo hata wabunge wa vyama vyote na Mheshimiwa Mbatia kutoka NCCR, kina Mama Mwijage kutoka CUF, na watu wengine Chadema iko pale. Yani kwa hiyo kilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kimebase upande mmoja. Ni hatari. Ushapata zile CD zako za shughuli zile? Au bado hazijatoka mpaka sasa? Mimi mwenyewe nimezifanya kama sizitaki kwanza. Wewe ukae utulie preview. Media imechukua ikapiki ile ikapeleka ikasema tumejifunza kitu kupitia hapo. Sasa kwa mfano ni ile Mungu tu anabariki. Sio kwamba nimepanga nikajifanya mjanja. Ile vitu ni kwamba Mungu tu anakuwa amebariki kwamba wewe utakuwa mfano hiki kitu, wewe utatengeneza hiki kitu, wewe utaunganisha watu, utafanya hiki. Ndio kitu ambacho kikweli. Mwanao amekwambia nini Lisa? Ameona ile tukio, ameona baba na suti na mshera, shughuli kubwa. Lisa ameniambia sasa naenda kufaulu. Ananiambia nilikuwa nasubiri kitu kwa muda mrefu sana, sasa naenda kufaulu. Yuko la 7 unajua anafanya paper mwezi wa 9. Okay. Kwa ananiambia daddy I promise you. Na ni one of the best katika shule yao. Anasoma ana za kule. Kwa hiyo ni ambaye anategemewa kajikata. Baada pale kesho kutoka kajikata. Ndio. Anataka kunionyesha mfano Najua hivi karibuni utaona wengine zake Lisa. Ndio mambo kama hayo. Sasa umeona Diamond naye kamwaga makaranga mengi pale. Hivyo. Kikubwa zaidi. Nimependa michano ambayo ilikuwa rasmi. Ni michano tu ambayo ipogo, yani kwenye masuti watu wanatoa tu. Huyu katolea mfuko wa nyuma, suruali katupa. Huyu katolea jamani, mbona hivi? Man, that's hip hop. That's hip hop and that's love. Unajua ngombe kitu. Uweze kuwalipa watu wakakupa ile love. Unaweza kumpa hela mtu lakini akawa anajikokota tu. Wale watu wameamua kudeliver kitu ambacho walikuwa nacho kwenye mioyo yao. Huyo dada mkuu Jide. Naambia Jide, sasa mbona kama wewe ndio bibi harusi? Kaichukua shughuli yote naambiwa. Kachukua kijiji kateka kakimi. Nasema nice. Hongera sana. Ilikuwa shughuli kubwa na ilifaa kuwa vile. Kutokana na ukubwa wako Professor J, Thank you. Mkubwa sana kwenye muziki, mkubwa sana. Kuna line moja inazungumzwa sana ile, wewe mimi nimemsababisha babako kuruhusu kuimba wewe. Watu wanachukuliaga kauli ndogo lakini ni nzito sana ukiangalia kiuhalisia. Na matokeo yake tunayaona. Hii itakuwa imeenda kucement. Hii ina cement kwamba umeona? I told you. Kama hivi vitu viko hivyo. Kuna baadhi ya wasikilizaji zangu wananiambia, Professor, bora unataka tuahirishe kuoa. Bora hivi Professor.
Mimi nimefurahi sana kikweli. Na nikasema bana haiwezekani leo tufanye Friday Night Live tusimuite Professor J kumpa pongezi zake. Itakuwa sio kweli, sio sawa kabisa. Lazima uwe hapa tukupongeze, Afrika Mashariki kutazame, wanakupigia makofi ya sikizo. Lakini nasikia kuna lingine kama lile linaenda kufanyika Mikumi kule. Sasa hilo ndo balaa. Sijui nisimame. Sawa, mambo simame tafadhali. Yaani sasa hilo ndo balaa. Yaani hilo ndo la mauaji linaitwa hilo. Niambie hilo. Bana, yani kitu kikubwa ni kwamba pamoja na watu kuonesha upendo na kila kitu. Unajua kuna vitu vile ambavyo Mungu amebariki nikawa navyo. Cha kwanza mimi ni Professor J. Mwanamuziki bora kabisa. Na Professor J amepambana sana kumfanya Joseph Aule awe mbunge anayeongoza binadamu na wanyama kule Mikumi. Lakini kitu kikubwa ambacho kipo tukaifanya hii sherehe huko kwa sababu tulikuwa tumetengeneza mazingira ya huko yawe hivyo. Sasa tunakwenda Mikumi. Mikumi ndio sehemu ambayo Professor J kinakusubiri huko. Hatari nakwambia. Tunakwenda kwenye misa ya shukrani saa 12 hadi saa 1 pale. Alafu tunaenda kwenye uwanja wa wazi. Ni hatari sana. Huyu kijana mbuzi, huyu kijana kuku, huyu kijana bata. Yaani hadi sasa hivi hesabu ya watu wangu wananiambia kuna ng'ombe 5, 6 wako pale. Alafu kuna mbuzi 8. Ndio. Najua hayo. Lakini hizo sehemu zinazoenda zote tumealika watu wote bila itikadi, bila dini, bila watu wote, mashehe, mapadri, manana watu wako pale. Na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia kuna wasanii sasa wameniambia baba, hatukuepo hapa mjini, tunadondoka na wewe Mikumi. Nikutajia 2 au 3, 4, 5. Naomba majina. Darasa kanaambia bwana brother, nimeanza kufanya service leo, sasa kesho tunaondoka saa ngapi? Ndinga usio. Msagasumu yuko huko, unajua show zake za wazi. Sholo Mwamba. Maeneo yao hayo ujue hayo. Alafu tuko bongo datu mbaya tu. Tuko bongo. Tuko bongo. Young Dar es Salaam. Na timu yote ile mzee ya T-Touch ile. Pazuri huko. Sasa huyo kaka mkuu ananiambia, "Jay, wakati unaoa nimemwona Iwaya amejishebedua." Mwana FA ananiambia bwana I'll be there man. Mikumi. Afu wote wananiambia unanisubiri nitoke hapa tu. Ninaambia tuondoke usiku, nikwambia tusafiri usiku, si tushakuwa viongozi. Inawezekana. Na naamini watu wa Mikumi wanakwenda kuifurahia zaidi ndoa yako. Na hiki kitu ni kikubwa sana kuliko tulivyofanya Dar es Salaam, kwa sababu Mikumi ndio kila kitu. Of course Mikumi ndio kila kitu. Na tulisema hii kitu ni cha kwetu, hii kitu ni kwa ajili yetu, na naambia tu watu wa Mikumi, hii shughuli ni ya kwetu kila mmoja wetu, kuonesha umoja wetu, mshikamano wetu. Na watu wengine wote wa sehemu za kando kando wanakaribishwa Mikumi. Ni kitu kikubwa sana kitakachoenda kutuunganisha na kutengeneza vitu vikubwa. Maneno mawili au matatu kwa mkeo sasa hivi pale kama nakutazama East Africa TV, unamwambiaje? Grace, nimeshakuwa mateka hivi. Mikono juu. Mikono juu, mwendo wa mateka, mikono juu. Mikono juu, mwendo wa mateka. Blaza nasikia ushakamatwa sasa hivi utoki. Sifurukuti. Alafu sina mpango hata wa kufurukuta unajua. Yaani hata uwazi. Yaani sio sifurukuti tu. Asa usinyonge sana. Bwana brother sio kama furukuti. Hana hata wazo la kufurukuta, hana. Yeah man. Hongera sana Professor J. Yo, big up man. Takia kila la kheri kwenye ndoa yako, mdumu, mkae kwa amani, mfane. Maana tena sio tena kesho tena nasikia ngoma Professor analalama sana kwenye mdundo. Toto usinifanyaje na kwa miaka 13 kama hujamjua huyo mtu. Hadi tukakubaliana sasa bana tumalize hii. Inakwenda. Na sio sisi tu, wazazi wetu wamefurahi sana Grace. Upande wake, upande wangu. Ni tukio kubwa sana. Mtoto yupo kamili gado. Ndugu, jamaa na marafiki, watoto wamefurahi sana. Shukran Professor, shukran pia kwa kuwepo hapa. Tunataka tukupe pongezi zetu Friday Night Live, East Africa TV, East Africa Radio kwa kubwa walilofanya na mfano wa kuigwa. Vijana wengi wako hapa nyuma yako hivi mpaka kule wanakutizama wewe. Wameanza kujitutumua hivi. Kwenda hatua 8 hivyo yani. Shukran Professor. Na basi tuomba kamili gado kidogo tuimalizie hii bana. Maki ndio aliingilia pale na mtoto Grace, shemeji letu, shemla ukweli, au si bana? Mtoto yupo kamili gado. Professor akachukua weka ndani. Ana mpango hatari sana. Asante sana kwa wote ambao mlikuwa mkitazama Friday Night Live na kuisikiliza pia kupitia East Africa Radio. Mimi naitwa D Planet bwana mjukuu. Unaweza kunifuata Instagram Dula Planet. Salute sana kwa Serengeti Premium Light. Asante pia kwa Halotel. Shukran pia kwa J Hustler. Zile pamba kali zinapatikana pale. Shukran pia kwa DJ Dare. Hivyo yani.